Mbalamsi zako, mwabale kubela yu, mwabale kutugubela Ugandan lifestyle kutubela nzewa swemani. Mbalamsi vila mwabale kubela uji, mwabale akadeke mtuwa no kutugubela ya mkono mlimo. Gwamani nyo, njini dala. Tuyo za yuzo mchala Shamimu Mayanja, mchala no mba blogger, mba komediani, ateba blogger, ava Mbozi za Marwa. Mbozi za Marwa YouTube channel mjimanyi. Bichara video bibiri. Bibira kwa nebisetu lo lugambo muganda wange. Bia setu lo lugambo nga pia uchibisetu lo lugambo nga pia uchulila. Edanga bifunye bafani. Maji nyo. Bafani baiti zifunyo. Bafunye. Munange. Abana wala wano. Oyo, Shamim. Yasoboto kufanga yanjuwa. Yanjuto mlenzi we. Biko. Yakozo mlimu kwa amani. Mwana tu. Echechasa nchisa nyoti. People like these girls. Mwumulama nga bako lebitu. Mwumulama nga bali mkusaga. Babela mluwa. Itebaga la kumanya chidako. Nesebo. Mwuzi ya babela mwe yokusa agirida. Ye wafata wa mwagala. Olinga mwagala nga wa mkosechi. Nga wa mlabi. Ate sometimes. Abachala nga wano waba tukono wa comedians. Echifana chipa painting nga kunusi. Sishe babela. Sishe bali. Mwabasanga mwude wa mwede menga bantu wafunanyi ziwa nyo. Nyono nga wa uchulida. Nga taina buzivu na mtu. Nsaji na banga kweri. Projects azukula ni stambula. Nenga wadaro mkamila. Ayi wako karakti ndala. Awo chitegera. Hey, nafa wala rumaudi. Nzembela kuno kumidia. Na ye karakta za feza ukana nyo mtu chala. Omunakula wala gamba. Hey, maalichi. No, hey, no. Aba manyi, they know. I live a very different life. Nino obula mugula le nyo. Owo ukana kuno mugulati. Mugula ba. So, tiyo za lezo mchala. Shamim Mayanja. Okufa Mumbozi za Marwa. Tukwelezo bako kuva ku lifestyle. Waswa Emmanuel kwelezo bako kwa muna. Yowe bali kukula minimu jo kwa saganya. No bako kumecha saidi chembozi za Marwa chamani. Mwe bali nyoku vila innovative. Wachala watawa mabili yabo. Nemuzo kwa angatemu imili zao. Project Fanda kwa wetyo. No mzaji ya wasiza Shamim. Mwe bali kulika munage. Okwe funilechi bebe. Nachila bie. Mnijon chila bako kumikutu wa ungasima iti chamani. Na yeseo. Na chile nga chiliko ka make up ni ngamba Shamimu ulijo kwa atibu ali. Anyway, nasa nyuse nyo. Kali, kakati ya wikina kumbuza. Ate kwe mwoli wa divana eze kwe mpasa achabuzi. Munde kemo. Nja kuwasa na ya achabuzi. Munde kemo. Nja kuwasa. Chitenge de. Yee, nzenzi na kao temutia na ema ama. Sinamula ba. Kali, mubele ulunji mwela ba.